Kenya iko fani sana. Unajua kuna watu kama mfano sasa tuseme Mudavadi, unanunua Mudavadi unapewa Wetangula for free. Sasa Wetangula sasa ni kama ile unasambia mtu nitumie 1000 na uweke ya kutoa. Sasa Wetangula ni kama 28. Yaani ile ya kutoa. Sasa unasambia mtu ujaniwekea Weta. Ataelewa tu kwamba ujamwekea za kutoa.